Hiyo nitatoa mifano kwa sababu hata Yesu huwa anaongea na watu hawa kwa mifano katika 13:13 Mathayo anasema kwa sababu hii nasema na hawa kwa mifano kwa kuwa wakisikia wasikii wakitazama hawaoni wala kuelewa. Hebu naomba msikie Mathayo sura 21 mstari wa 12 mpaka 25. Natoa mfano. 21:12 Mathayo. Naam. Kwa wale wapendao soma na kuandika inasema. Ndio. Ah, Yesu akaingia ndani ya hekalu. Naam. Akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Naam. Akazipindua meza za wabadili fedha. Naam. Na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Naam. Akamwambia, nyumba yangu imeandikwa itaitwa nyumba ya sala. Inatosha. Yesu ameingia katika hekalu. Baada ya kuingia katika hekalu, akakuta watu wanauza mle, wanafanya biashara, wanabadilishana fedha, wanauza njiwa. Alichofanya Yesu ni kuwatimua na akawaambia kwamba hii nyumba imeandikwa itaitwa nyumba ya sala. Lakini nani aliyejenga nyumba hii iwe ya sala? Ni Daudi na Suleimani. Lakini baada ya Daudi na Suleimani kuondoka, wakaja watu wasioelewa lengo lililokusudiwa ile nyumba itumike kwa nini, wakaingiza biashara, wakaanza kufanya biashara. Alipokuja Yesu akasema ondoeni, haikujengwa kwa ajili ya lengo hilo. Ibrahim kajenga arkaba kwa ajili ya ibada, washirikina wakaweka masanamu. Anakuja Muhammad anasema ondoeni, haijawekwa kwa ajili ya masanamu. Hivi kuna tatizo hapo? Jamani, naomba niulize, kuna tatizo hapo? Lakini mwalimu aliaminiwa, anakuja kuzungumza mawazo ya watu wasiomjua Mungu, anafanya ndio ushahidi wa kutangazia Ukristo. Hapa tutakuwa bado hatujaelewa lengo la mdahalo. Hilo la kwanza. Naomba niende katika lingine kwa haraka haraka. Kuna mtu mmoja akasema shahada ya Uislamu ni kusema shahada la ilaha illallah wa shahada na Muhammad Rasulullah. Wakati Yesu, Musa wapo, Muhammad hakuwepo. Sasa waliingia katika Uislamu kwa taratibu zipi, kwa shahada ipi? Kwanza wewe inaonekana bado haujaelewa huo Uislamu wenyewe. Na haipendezi kuzungumza Uislamu kama haujaelewa, kwa sababu tunaweza tukazungumza hapa mpaka watoto wadogo wakielewa zaidi wanaweza wakajengeka dharau kwa baadhi ya walimu, kwa sababu wanajua wanaongea wasichokielewa. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu ameleta umma mbalimbali, na kila umma ilikuwa na kiongozi wake, na watu walikuwa wanamkubali Mungu kwa sababu ni mmoja wa zama zote, na wanatakiwa wamkubali mtume wa zama zile. Hapo watakuwa wamekubaliana na Uislamu. Kwa hivyo wakati Musa, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Musa rasulullah. Wakati wa Daudi, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Daud rasulullah. Wakati wa Isa, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Isa rasulullah. Na wakati wa Muhammad, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah. Kwa kila umma ulikuwa unamkubali Mungu kwanza, na unamkubali mtume wa zama zile. 17:3 Yohana. Na uzima wa milele ndio huu. Bwana Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu. Wa kujua wewe Mungu wa pekee. Kwanza ajulikane Mungu wa pekee. Wa kweli. Wa kweli. Na Yesu Kristo aliyemtuma. Na ukubali kuwa Yesu ni mtume aliyetumwa na Mungu. Kwa wakati wa Yesu, watu wanakubali kwanza Mungu mmoja, na wanakubali kuwa Yesu ni mtume. Nani katika Wakristo anayekubali kuwa Yesu ni mtume? Wote mnatangazia na Yesu Mungu. Mtapata uzima aliofundisha Yesu. Uzima ni wa Waislamu. Huu uzima wenyewe ni Waislamu, sio Wakristo. Ndugu zangu Waislamu, hebu naomba niingie katika mada katika dakika zilizobakia, ili tuwaonyeshe watu dini wanayostahili kuifuata. Tatizo lao hawajajua dini hawa. Hawajui cha kufuata hawa. Wanatakiwa kusaidiwa hawa. Ndugu zangu Waislamu, tunapozungumza dini, kijana ametoa aya katika Qur'an sura 3:99. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Akasema dini maana yake njia. Hebu isikilize aya vizuri, alafu sikiliza tafsiri yako, alafu sikiliza ukweli unaotakiwa kuitafsiri hiyo aya. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Usiingize dini nyingine hapo. Nyingine unaiingiza kwa kibali kutoka wapi? Mungu kashasema hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka. Hawa na 3:99 hivi mnataka kuwazuilia watu na njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo bado njia ni dini ya Mwenyezi Mungu. Usiingize kila unachojisikia. Sasa tuingie katika dakika zilizobakia kumalizia hili jambo. Naomba msomaji tuwafundishe watu dini ya kweli. Nisomee Qur'ani sura ya 2 aya ya 130 mpaka 132. Bismillahirrahmanirrahim. Naam. Na nani atajitenga na mila ya Ibrahim? Naam.
akaichukia dini hii ya Kiislamu. Ndio. Isipokuwa anayetia nafsi yake katika upumbavu. Takbir. Mwenyezi Mungu anasema nani atajitenga na mila ya Ibrahim akauchukia Uislamu isipokuwa ni yule anayeitia nafsi yake katika upumbavu. Yani ukiuchukia Uislamu, usipokubali kwa Muislamu, unaitia nafsi yako katika upumbavu. Maliza haya. Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahim katika dunia. Mwenyezi Mungu anasema yeye alimchagua Ibrahim duniani. Na kwa hakika yeye katika akhera. Na kwa hakika yeye Ibrahim katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa. Atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa. Maliza. Kumbukeni habari hii pia. Naam. Mola wake alipomwambia. Ndio. Nyenyekea. Ndio. Akanena. Nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Mwenyezi Mungu anasema kumbukeni hii habari. Mola wake alipomwambia nyenyekea, akasema Ibrahim, nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Ibrahim anaambiwa na Mungu nyenyekea. Katika Kiarabu imetamkwa aslim, nyenyekea. Kala Ibrahim anasema aslamtu li rabbil alamin. Nimenyenyekea, nimekuwa Muislamu kwa Mola wa ulimwengu wote. Hii ndio tafsiri ya Uislamu ambayo wenzetu walihitaji, unyenyekevu. Kwa unaposikia Uislamu, maana yake ni unyenyekevu wa kunyenyekeza mtu kwa Mwenyezi Mungu. Sasa Yesu alikuwa Muislamu, yani alikuwa mnyenyekevu au hakuwa Muislamu? 11:29 Mathayo. Jitieni nira yangu. Ndio. Mjifunze kwangu. Ndio. Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Andiko linasema jitieni nira yangu. Mjifunze kwangu. Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Huyo ni Yesu anasema, mpole na mnyenyekevu wa moyo. Anaposema kwamba yeye ni mpole na mnyenyekevu, maana yake unyenyekevu, ukisoma katika Biblia ya Kiarabu, Bwana Yesu anasema wataallamu minni annani halimun wa muslimul qalbi, yani muislamu wa ndani kabisa wa moyo. Yani kama kuna mujahidina, basi Yesu mimi ni mujahidina namba moja. Waislam takbir.